So msichana ikabidi amedanganyana kuwa mvulana wao, yani bradhake amepata ajali ya baiskeli na akakufa hapo hapo. So ndio akakubalika akajifanya wewe, kakajifanya kalia wiki mzima, alafu kakaruhusiwa kuenda, akalipiwa ndege akasafiri, lakini aliacha amewaambia kuwa atarudi. Aliacha amewaambia watoto atarudi na atakuja kuendelea na kazi mpaka amalize, lakini hakumaliza contract na wala hakurudi tena. So alipofika huko kwao alizima simu tu na akahavu kukaa, lakini sababu najua ya kwamba sababu ya kuondoka na kuacha kama amewadanganya ni kuwa ya hizo stories zenye mama alikuwa ananiambia kwa gari, kuwa baba amekuwa akimnyemelea, baba amekuwa akimwambia hivi, baba amekuwa si mzuri kwa msichana, hata alikuwa anamgonga makofi. Lakini mama hakuniambia kuwa baba alikuwa anamgonga msichana makofi. Lakini nilipofika huko kwa nyumba, ndio watoto wakaanza kuniambia, hey, baba alikuwa mkali, baba alikuwa anatandika msichana wa kazi, baba alikuwa anamchapa makofi mpaka msichana anashinda kwa nyumba, amejifungia analia. So nikajua, hiyo siku ya kwanza nikajua, kumbe huyu baba si mzuri, lakini sikusema kitu. Mimi nikajinyamazia kwa sababu mama ashaniambia tayari huyu baba si mzuri, amenielezea kwa gari kila kitu, akaniambia venye ninafaa kumwambia. Lakini mimi nilikuwa na ule ushamba wa nikimwambia huyu mama ka, yani let's say baba anitemelee alafu nikuja niambie mama anaweza fanya nini? Mama anaweza kufikiria vingine, afikiria kuwa mimi ndio nataka mume wake ili hali si hivyo. Lakini ye mama at the first time kufika aliniambia baba ya watoto wangu ama mume wangu ni mbaya zaidi, huwa ananyemelea wasichana. Kwa hivyo mimi nika have that in mind, akaniambia kuwa akikunyemelea siku moja uje uniambie, nitamkanya. And then from there tukafika kwa nyumba, akanionyesha mambo, and the following day akaenda kazi. Sikujua kuwa anaenda kazi, I thought the following day ataacha kazi ashinde akinionyesha kazi, lakini la, alienda kazi, aliondoka. Hata nililala late, nikaamka late, nikapata ashaenda. Kufika mimi ndi kuchukua dasta kwanza, usafi. Mimi nikafanya usafi wangu, nikaosha kila kitu, tukaosha vyoo, lakini sikuwa najua hivi ndivyo kunaoshangwa, so I had to learn. So akaenda jioni, akakuja mapema, kaniletea manguo hizi, sasa hizi mavazi, kaniletea uniform kuvaa ya kwanza. Nikauliza, kwanza darasa aliniletea ya kwe, ati akaniambia hii ndio utakuwa unaenda nayo out wakati tunaondoka kama familia, utakuwa unavaa hii. Lakini kinguo kilikuwa kinakaa vibaya, kinguo kikubwa chenye maua kinakaa kidera hivi. Sikuongea, nikachukua, akaniuliza inakaa aje, kumbe ni nzuri ni nzuri, lakini ni nzuri tu, ni nzuri, ni nzuri. Sasa akaniletea pia matrousers, ma uniform, nikaanza kuvaa uniform from there. Lakini the following day mimi venye nilivaa uniform nikaona ni kubwa, nikachukua trousers zangu na blouse kwa bag nikavaa. Wacha mama atokee kazi akuja anipate na nguo za nyumbani, yani za kwetu. Sina, tujazoea uniform hata kwa nyumba zenye nimewahi ajiriwa, I've never worn uniform. So nilikuwa naona something strange, something very very funny. So mimi mama akanipata na vinguo vyangu za Kenya, akaniuliza oh my God, Teresa, what are you doing? Nilikuletea zile uniform ukuu unavaa, sasa unakaa aje? Unataka kunichukulia mume wangu?
Nikamwambia baba, pole, sikujua hizi nguo uliniletea nikuwe navaa nisichukue mume wako. Akaniambia nilikuelezea kila kitu kwa gani. Nikamwambia bwanangu ni mbaya, sasa akikuona unakaa hivi na venye uko beautiful na uko mbiao lazima atakutamani. Nikamwambia pole basi mama, ninaenda kubadilisha. Akasema asante, alisema asante, mi kashike atakubadilisha mtu anasema asante. Akaniambia mi sikujua. Kamwambia sikujua, so nitaenda nibadilisha immediately. Nikatoka nikienda nikabadilisha nguo nikavaa uniform. Then from that day tukaishi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu. Sasa wa tatu mambo yakaanza kuiva, na mambo yakaanza kuiva So mwezi wa tatu, kumbuka nilikuja wakati wa corona, wakati corona imechacha, wakati imeanza kuvuma ha? So mwezi wa tatu ID inafai kuwa imekuja, sifai kuwa kufikisha miezi tatu kama sina ID ama kupitisha miezi sita. Hii nimekaa mwezi wa tatu umefika, wa nne, wa tano, wa sita. Wa sita hey, baba akaja. Wewe baba akaja sasa mwezi wa sita, ndio mama alikuwa ananiambia kuwa nguo zinafaa kuwa zinaoshwa zote, zinapigwa pasi zote, nguo za baba, chupi za baba na socks na towel, kila kitu kinafaa kuwa kinapigwa pasi. Tapi nikawa ninakubali kila kitu, kwa sababu sikuwa nataka nijipate katika matukio ambayo yanafanyikia Wakenya wengine. So mi nikakubali kila kitu, nikawa nafanya. Lakini siku moja mi niki iron nguo zake, socks, vichupi hizo, naweka tu kwa nyumba yake, kwa rumu ya baba, ananionyesha hivi ndivyo unafaa uweke, hizi unafaa uweke hapa, chupi, socks, vest, shati, t-shirt nafaa uweke hapa. Sasa mi nikaenda nikifua, naenda naweka hapa yenye tu amenionyesha. Sasa siku moja baba siku moja baba akaniita kwa, akatoka wewe na nguo zake, anatoka na nguo zake anaenda kwa bafu kuoga. Sasa yeye ametoka ameenda kwa bafu kuoga, alafu ananiita kwa bafu ananiita kwa bafu. Saa hizo mama ako kazi, baba ako leave kwa sababu ilikuwa Ramadhani, alikuwa leave ya Ramadhani baba yetu. Mama alikuwa bado anaenda kazi lakini anatokea mapema. So mimi kuitwa kwa bafu, mimi nikaenda nimevaa tu uniform yangu, nikaenda kwa bafu, baba akawa ananionyesha kuwa unafaa upanguze huku, unafaa ufanye nini huku, unafaa ufanye nini huku. Yeah, nikasema oh my god, yani baba ni yeye ananionyesha kupanguza ama venye nafaa kuosha bafu ama ni mama? Lakini nikasema basi wacha nimkubalie tu aongee, nisiwe na mdharau. Lakini ukumbuke ni kwa bafu, ni kwa bafu, na baba ameingia kwa bafu ili aoge, unanielewa? So akaanza akawa ananionyesha, akawa ananiambia hebu shika hapa hivi juu, ananiambia unaona hapo kuna dust, hebu shika hapa pengine unaona hapo kuna dust, unafaa upanguze, una arrange, unatoa vitu, unaosha, una arrange tena. Sasa mimi sikuchukulia kwa ubaya, nikamwambia sawa, nimesikia na nitakuwa nafanya. Kaniambia sawa, mimi nikatoka nikatoka kwa bafu, kutoka kwa bafu akatoka kwa bafu, akaja tena akasimama kwa mlango, akaniuliza unazungumzanga na watu nyumbani? Nikamwambia huwa tu tunazungumza through message, lakini watu si wapigii through call. Kaniambia sawa, lakini wakati utahitaji kupiga through call uniitishe simu ama uitishe madam. For international calls huwa tunapea wasichana simu wanapiga nyumbani. Nikamwambia sawa, kwa sababu mimi mwenyewe nikipiga nitachajiwa pesa mingi zenye siwezi afford. Nikamwambia sawa. Akaniambia alafu kuhusu ID yako, unajua ofisi zimefungwa kwa sababu ya corona. So by then ndio nilijua ofisi zilikuwa zimefungwa, and that's why ID yangu ilikuwa imedelay. Lakini akaniambia lakini nitafanya plan ziweze kufanya nini, ziweze kukuja mapema, hiyo ID yako iweze kutoka mapema. Nitafanya mipango ID yako iweze kukuja mapema.
Haya, nikamwambia sawa, hata kutokuwa umenisaidia kwa sababu nitaweza kununua laini. By then sikuwa nimenunua laini kwa sababu nilikuwa nahitaji ID ndio niweze kuregister SIM card na ID yangu. Mama aliniambia kuwa hawezi ninunulia SIM card na jina lake na ID yake kwa sababu anataka msichana kumpea freedom ya vitu zake. So angeninunulia ID ingebidi ya register na jina lake, lakini angeninunulia SIM card, that is, angebidi ya register na ID yake, lakini akaniambia nataka hiyo SIM card ikuwe yako, so lazima utagojea ID itoke ili uweze kununua laini na uregister. Sasa baba na yeye amerudi hapa, anaanza kuniambia nitahakikisha hiyo ID yako imekuja mapema. Sasa ikawa ni kama mi kwa akili yangu kunaniambia huyu baba ameingia kwa bafu kuoga, lakini hataki kuoga, ametoka amesimama hapo kwa mlango, lakini sitaki kumwonyesha kuwa kuna kitu nimesense, lakini nikajijazia mwenyewe. So mi nikafanya nini, nikasema ni sawa, utakuwa umenisaidia, hata ikikuja mapema nitachukua ID na niweze kununua SIM card, niweze kuwa na communicate na watu nyumbani, sababu ni vibaya nifike huku nikae miezi sita na sijaiwaambia kuwa nilifika, kwa sababu mambo hufanyika, ndege huwa zinaanguka, ndege huwa zina disappear. Akacheka akaniambia hapana, lakini wanajua tu ulifika. Nikamwambia sawa. Mi tukaacha na baba, nikarudi kwa rumu yangu, nikaanza kufanya shughuli zangu kidogo kidogo. Kumbe baba ametoa nguo zote, amerudi kwa bafu, nikidhani anaoga, akatoa nguo zote alafu akafungua mlango. Sasa yote akafungua mlango yote na akaniita, jamani, si tunajionea mambo, lakini things one is to encourage somebody mwenye ako pale, labda anapitia mambo kama hayo, ama akuwa mgeni amewaipitia mambo kama hayo, na wenye pia wanakuja. This is just to alert you kwamba ukuwe msharp ili mambo yakija kukufanyikia ukuwe wise. So baba akasimama kwa mlango na akaniita. Mimi kusimama pale nilifreak, lakini hakuna kitu sikuonyesha kuwa namuogopa. Kwanza nilimwangalia vizuri, nikaangalia hiyo nyama vizuri, kwa sababu alikuwa uchi wa mnyama. Nikaangalia hiyo nyama vizuri, nikamaliza. Kumbe alikuwa ananiuliza, yeye ananiita tu, amesimama. Imagine mwanaume mzima mwenye akili zake amesimama kwa mlango ananiuliza umenionea chupi yangu yenye ingine inafanana kama hii, umenionea chupi yangu ingine inakaa kama hii. Ananionyesha, nimemwambia chupi zote zako ziko wapi? Ziko penye uliniambia nikuwe na kuwekea, na hapo ndipo ziko, ndipo naekanga nikivua. Lakini kama hiyo yenye inakaa, hiyo yenye uko nayo, niko nayo, labda iko kwa washing machine, na nikifua nitaleta kwa rumu yako. Na ako uchi, kumbuka, ako uchi. Akaniambia ni sawa, ukifanya nini, ukimaliza kuifua ulete.